kwani unaendaje hapo? Teremka tu hapo hivyo. Hapa. Hapa noma. Hapa noma. Hapa una tu ukikaa chini slide. Wewe Eunice. Ai. Eunice. Aki acha kuandambia sana. Mtende ndio sana. I follow you. Hey. Aki you say. You send me in a car. Oi guys. Salam. Salam. Uku. We, ulipitaje hapa? Uko tuma Kodak moment hapa. Where? What is sender? Eunice Peter. Eunice go. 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 Ah, me. Eunice, me go change me ni best ya. Sa pika picha aka. Hapa watu wanapitaje? Mimi na shida. We, ebu. Once I like this. Instructions hapa ni aje? How do I? How do I? Hapo nifige moja kaa nimekaa hapa chini wache hiyo siasa. Na mnacheka. Mimi can't even afford a smile. Keta na tem anakaa chini na kuta. Nifige tangu umekata. Mimi can't even afford a smile you are doing. Kai jaroma. These are the photos you need, Kate. You are God of heaven. Kate umefika down? How? Jehovah is. The shadow of death. How did you go? Kenyanga tu hapo Irene. Niko na CD yenye ina preview about where did they go. The grace of God is my teacher. Imagine kama ungekuwa na pamba. Takujitakia awambi pole. Kujani tu pole pole hivyo. Tafika haka, we will be there. And that's a video. We will be there. Haya, twende. But it's better than the milima. Mchunge hapo.
Unataka kuslide? I don't know how to do it. Slide tu. Acha tu. I don't know what I'm doing. Slide. Kila mtu ame slide hapo. Omo with powerful. This is not fun. Guys, lakini ni watu nitaanguka. Kuja tu pole pole. Nikisimama nitaanguka. Taramka tu. You're almost still there. Slide. Umemaliza. Vale.